Familia ya Daniel Kibe ni kielelezo bora cha mahangaiko anayopitia wenyeji wa eneo la Gatundu Kusini. Hapa ndipo Daniel na familia yake walipomzika nduguye marehemu Joseph Kibe. Kibe alikuwa mwendeshaji bodaboda mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa akiishi karibu na nduguye, na wakati Daniel alivamiwa, Joseph akatoka nje kujaribu kumwokoa nduguye, lakini wapi? Alipokuwa natoka kwake uja aliposikia mayoe, they shooted my blue and my blue passed on the spot. So kasi kana wafanya biashara wadogo tunaogopa, tunahofia kama ni nyumbani kwetu na tunatishiwa na hata tunabebewa buduki, tunaogopa sana. Japo hakuna yeyote anayesema kwa uhakika kuwa ni kundi haramu la Mungiki linalohangaisha wenyeji, baadhi ya tuliosema nao, hasa wahudumu watatu, wanaelezea kuhusu kundi la vijana ambalo limeteka nyara biashara yao. Unakuanga na pesa unaweza toa, unawapatia. Yaani ikibidi pale mnabishana, wewe unaona hakuna haja mbishane, unawapatia tu. Wengine wakiwa kakamavu kiasi cha kuwa hata ukiwaelezea kuwa hauna pesa taslim lakini uko nazo kwa simu, hawezi kukuacha huru. Kuweka pesa kwa M-Pesa sioni haja ya kuweka juu, ujui kama watakuja wakuforce uwapee pin yako. Unaona, watume hiyo pesa. Waziri wa Usalama Dr. Fred Matiang'i alizuru eneo hilo mnamo siku ya Alhamisi na kuelezea kwa baadhi ya maafisa wa usalama watapewa uhamisho. Pia tutaongeza maafisa wa usalama. Duru zinaarifu kuwa uhamisho huo ushatekelezwa, huku OCPD wa Gatundu Kusini Ruben Muli akihamishwa hadi eneo la Kajiado. Kama mimi naendanga nyumbani mapema, juu naogopa yusi, naogopa familia yangu ipatwa kama si yuko. Afadhali wanaosema hawajui ni lini wataweza kuingiliwa na hao majambazi. Kwa familia ya Joseph Kive ni machozi na majonzi, kwani tayari maji kesha mwagika. Franklin Macharia, K24, katika kaunti ya Kiambu.